unatoka ni mamona kweli kweli. Sitenda leo. Ndio hapo kwa kwenda. Ndio hapo kwa kwenda. Anko, samahani. Tulikuwa tunaomba kuuliza eti kutoka hapa mpaka kijijini sijui kuna umbali wa kiasi gani kutoka hapa tulipo. Huko. Twende, achana nayo.
ya kumsuni kuingia ngono kupata watu. Usani! Usani! Apo! Usani! Apo! Jatuh kau! Apo! Sasa mnafikiri tutafanya namna kitu gani? Eh? Ah. Mimi maswala haya nilishakata toka mzee yule anatishia kwamba jamani msito ufai. Eh? Ah. Sasa ndugu zangu sikilizeni. Huu si wakati wa kulaumiana. Umeelewa? Si wakati wa kulaumiana. Cha mzee. Unajua jinsi gani naweza kutoka ndani ya msitu huu. Umeelewa?
Siogopi.
usimwangalie mwenzio kwa jicho. Jambo lolote lingine leo sasa hawezi. Mungu ana uwezo, yeye ni muumbaji na atakuokoa siku ya leo. Mimi sina mengi ya kusema, mimi namshukuru tu Mungu kwa kunifikisha hapa na kwa kuniokoa, kwa sababu ningeweza kupotelea huko kwa msituni, lakini jinsi gani kwamba anaonekana mama kwangu. Namshukuru tu. Kwa usijali, Mungu yuko pamoja nawe. Hawezi kukuokoa. Usiogope. Mungu sasa amefanya upatanisho wa pekee kwa ajili yako. Mbele za Mungu wote ni sawa. Haleluya. Amen. Basi sasa baada ya kupata na kupokea mambo ambayo dada yetu ameyapata huko na kutoka, sasa tutakwenda kufungua kipindi chetu cha maombi. Tutaimba ule wimbo nambari 3. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Tusimame. Na wamekuwa wakiendelea kutesa watu siku kwa siku,
lakini Mungu pia amekuwa akijidhihirisha kwao kwa kutaka kufanya wokovu kwa ajili ya watu wake. Ndio maana hata hivi leo vijana, Mungu ameamua kufanya wokovu kwa kijana, lakini pia ameamua kufanya wokovu. Haleluya. Amen. Na tunapokwenda kuangalia tunaangalia katika kitabu cha Daniel. Katika kitabu cha Daniel kulikuwa kuna vijana wanaoitwa Meshaki, Abednego na Shedra. Hao vijana walikuwa waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini siku moja mfalme Nebukadnesar aliota ndoto. Ile ndoto ilikuwa inahusiana sana na mambo ambayo ulimwengu namna utakavyokuwa na namna utakavyoishi. Kila mtu alikuja pale kutaka kuangua ile ndoto aliyoota mfalme, lakini ilishindikana. Alipokuja mtoto mdogo, yeye akaweza. Kwa tunayoamini kabisa kwamba Mungu anaweza kutumia nguvu ya ajabu hata hivi leo kwa ajili ya kuangamiza mambo yote haya. Hivyo tunaamini kabisa hata kijana wetu leo aweza Mungu kumtumia kabisa, kuweza kuwa kiumbe kipya na kumtumia tena katika kazi yake. Hivyo nawaalika vijana, mpite mbele kwa ajili ya kufanya mambo. Karibu sana. Tunakuamini na tunakupenda kwa kuwaleta vijana wako ndani ya kanisa. Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hebu kafanye muujiza siku hii ya leo. Ikiwa kulikuwa kuna uchawi ambao ulikuwa unasababisha vijana wako kuteza watu wengine, tunaamini tangu sasa leo, Mungu mkubwa, hebu kawaokoa vijana wako hapo. Ikiwa kuna mapepo ya namna ya pekee kwa damu yote ile, yakatoke katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Yesu uliyeponya watu mbalimbali kabla nao, ukasema watu wako hawatateseka tena, bali watakuwa ni vijana wako watakatifu, vijana wazuri. Leo vijana hawa wakabidhi mikononi mwako, fanya muujiza wa pekee na jina lako likapate kuzuka katika maisha yako. Okoa vijana wako hawa, siku moja wakapata nafasi ya kurithi uzima wako milele. Amen. Yesu, unakuja haraka kwa ajili ya kuokoa watu wako. Amen. Na yote kwa ajili ya utukufu wako, ili jina likapate kuinuliwa. Yesu, okoa watu wako hawa. Fukuza mapepo, fukuza majini, fukuza kila takataka. Okoa na vijana wako kama ni kuokolewa na uzima wa milele. Sasa amekuwa jipya. Hivyo namwalika mama yangu mahali uweze kuwa.